Sasa niko Thika, Kiari bado. Wanaume wanakuja, wanaume wako na pesa. Na wanaume mtu alikuwa akishaniona hivi na niko pale kwa mlango. Mtu akishaniona hivi lazima anifuate. Yaani hata nikitembea tu mwanaume tu angeniona lazima angenifuata. Yaani nilikuwa na sijui sasa ndio naelewa ni macho nilikuwa nayo ilikuwa inatumika vibaya. Mwanaume akiniona ananitamani sana. Na sikuwa na date vijana. Nilikuwa na date wanaume, watu wako married. Sana nilikuwa nataka mwenye ako na pete. Nilikuwa tu naona pete nafurahia nasema huyu ndio nataka. So nikawa date niko na 2, 3, 4. Yaani kuna mwenye anaweza nileta asubuhi job, kuna mwenye anaweza nibeba mchana, kuna mwenye atanipeleka lunch. Kuna mwenye nitamwambia nipeleke out Sunday na mtoto wangu. Na walikuwa wanafanya hivyo. Hakuna mwenye alikuwa ati ananiambia no. Mimi nimepitia maisha ngumu sana. At the age of 25 nimefanya abortion kama 5 zenye ninakumbuka. Nimeolewa mara 4 ama 5. Nimekuwa nikilala na wanaume wengi sana. Wanaume more than 100. Wanaume wengi sana. Nimefanya vitu na uchawi. Vitu na uganga nimezifanya. Nimepatana na kanisa, nifikiria ni kanisa mzuri, nikapata ni kanisa yenye ni kanisa kama ya madevo. Maisha ni kizungumkuti, kuyaelewa si rahisi. Cecilia mwenye umri wa miaka 25 ni mama wa mtoto mmoja, japo ameavya mimba zaidi ya 5. Amekuwa katika ndoa 4 na pia amejihusisha na mambo ambayo ananieleza kuwa ni ya kishetani. Karibu katika makala yetu leo ya My Story na mimi Kevin Phillips Momanyi, na hii ndo story yake. Cecilia, Happy New Year. Naitwa Cecilia Wamboi. Nimezaliwa Njoro, Laikipia West. Place inaitwa Ngarua. Watu wengi wanaijua Ngarua. Nilizaliwa 1995 January 11. Sasa baada ya kumaliza shule, sasa nikaona nimemaliza shule. So kila mtu anakuwa ukimaliza shule unatoka home. So nilitoka Ushago, nikakuja Kinamba. Kinamba ni place, ni town yenye iko karibu na home. Nikaanza sasa kuishi hapo. Lakini sisi nilianza kujikaisha. Kulikuwa na sister yangu alikuwa ameolewa hapo. So mimi nilikuwa nakaa kwake kidogo nikaangukia mtu. Nimeangukia mzee. Huko Kinamba? Kama tu nimemaliza tu form 4, like kama 2 weeks nikakuwa nimepata mzee. Mkaanza kuishi naye? Tukaanza kuishi na yeye, alikuwa driver wa hizi lori za mafuta. Tukaanza kuishi na yeye, kidogo akanipeleka kwao. Kidogo tu hiyo time ananipeleka kwao nishashika ball. Nilikuwa 17 years. So venye tulirudi kutoka kwao tukaanza kuwa na misunderstanding. Tukakosana. Sasa mimi niko na mabeshte na naomba advice. Ndio mtu akaniambia mama hizi kusumbua, kama uko na ball toa uanze maisha hata bado wewe ni young. Mimi nikachukua nikakuja naye hiyo mimba nitoka Nairobi. Nitoka naye Ushago nikakuja huko Ushago, huko hiyo place ni Ushago. Lakini ni town kadogo. Nikakuja nikatoa ile ball huko naye. So si nimelanda sasa Nairobi. Ilikuwa labda miezi ngapi? Kama mwezi. Kama mwezi. So nikaitoa. Ulitoa vipi? Okay, sikuwa najua kutoa. So nilipelekwa tu mahali nikapewa dawa. Kuna dawa unaweka hapo na insert na kuna zingine unaweka na insert huko chini. So hiyo mimba inatoka. Ulipewa dawa zipi? Mimi sikujua, nilipewa tu tablets na nikaweka vile niliambiwa. Ukaambiwa uweke mdomoni? Na ingine una insert private parts ndio. Sasa inatoa ile ball. So nikakuwa sasa nimerudi day. So nilirudi home tu kidogo Ushago kwa mama, alafu sasa ndio nikakuja Nairobi nikapata kazi ya house girl Westlands kwa kazini yangu. Nikakaa sasa niko Western, nilikuwa naona sikuwa na ID bado, lakini nilikuwa naona watu wananiangalia mpaka nikapata chali mzungu. Nikaanza kudate mzungu. Then tukakaa, yani niko na ule mzungu lakini naona watu wako na magari, watu wako na pesa, watu wanakaa yani sijaiona watu kama hao. Na unajua life ya West. So nikakuwa nimeanza ile kujiingiza kwa wanaume na nikakuwa ni kama niko yani sasa ni kitu sasa nimeanza kufanya. So niko na mzungu, niko na mwanaume, niko sijui na mtu hata sijui watu wa UN. So nikakuwa na ile nimeanza kuzoea. Then kidogo ni 2013. Kidogo tu nikapata ID August. Then nikakuwa sasa mtu mkubwa. Nikasema sasa naweza sitaki ile maisha ya kuambiwa sijui nini, nikaanza kujikaisha. Si kujikaisha tu hapo, nilienda Nakuru.
nikapata job ya security, lakini ilikuwa KRA. So nikakuwa sasa niko peke yangu, hakuna mtu ananiuliza, ninajikaisha maisha yangu. Ulikuwa unafanya kazi gani ya security? Security. Wale security wanakaa kwa mlango, unauliza mtu unaenda department fulani anakuonyesha na wapi utaenda. Lakini nilikuwa Nakuru. Kwa ofisi za KRA. Hapo Generation House. So sasa huko ndio niko sasa, yani sasa mimi niko na freedom, hakuna kitu siwezi fanya. So kulikuwa na maofisa wa KRA, kulikuwa na watu wanakuja huko, yani client, yani hao watu wanakuja kuserve wa KRA. Nikakuwa sasa nimeingiana nao sana. Na wajua wananipea do, na mimi ni mtu tu nimetoka tu kazi ya maid. So nikakuwa yani naona yani ni kama kitu poa. So nikaanza kukuwa na wanaume 2 3, nigedate hata wanaume 2 at the same time. Yani nitoke na huyu na niende na huyu. So ikakuwa hiyo ndio life yangu sasa. Sasa nikakuwa yani kama niko sijui nikukuwa addicted ama nikukuwa yani aje. Sasa ni control ni spirit sasa ya kulala na wanaume na kukuwa na wanaume wengi. Lakini Mungu akanisaidia, nikakuja Nairobi tu shughuli zangu. Nikapata na kijana mzuri, alikuwa tu kijana myang. Hii ni 2013 bado? Hii ni 2013 bado. Sasa ile life nimekuwa na boyfriend, nikaachana na wale wanaume kwanza, nikamwaje nipata chali mzuri. Walikuwa ma sponsor? Walikuwa ma sponsor, walikuwa tuko na do, watu wanaenda na magari kubwa. So ule jamaa mwenye tulipatana na yeye, so nikaachana na ma sponsor kwanza, ndio nimepata chali mzuri na niliona akona watu wengi kuna ule chali unaona huyu akona demand sana, acha nitulie. So nikatulia. Tukadate 2014, 2015 nikapata ball. 2015? Nikapata ball. Hiyo sasa huyu mtoto hiyo ball sikuitoa. Nikakuja nikazaa mtoto 2016 February. Na bado tuko na ule chali. Sasa hivi mtoto? Niko na mtoto ako na miaka 5. So ule chali sasa tumekaa naye kutoka 2013 mwisho, 2014, 2015. 2016 nimepata mtoi. Sasa ni kama hata tuko husband and wife. Jot pia alinipeleka kwao na akaniintroduce na pia akaintroduce mtoto wangu kwa wazazi wake. Na watu wao wakanijua. So tulikuwa sasa tunakaa kama husband and wife Nakuru. Sasa ilifika mahali tukakuwa, lakini Chali alikuwa kwa Nairobi akakuja kuishi Nakuru sasa. Sasa ilifika mahali tukaanza misunderstanding, tukaanza kukosana. Mpaka mahali ikafika mimi nikasema wacha nikaende maisha yangu. Nimezoea maisha yangu. Niko na sponsor ananisaidia. So nikarudisha kwa ile maisha yangu. Lakini nikaona siwezi kaa Nakuru juu watu wengi wananijua, nikaomba transfer. Nikaenda Thika sasa. Sasa Thika sina mzee, lakini niko na mtoto. Mtoto alikuwa kitu 1 year na kitu. Sasa hapo ndio life ikaanza. Sasa niko Thika, KRA bado. Wanaume wanakuja, wanaume wako na pesa. Na wanaume mtu alikuwa akishaniona hivi na niko pale kwa mlango. Mtu akishaniona hivi lazima anifuate. Yaani hata nikitembea tu mwanaume tu angeniona lazima angenifuata. Yaani nilikuwa na sijui sasa ndio naelewa ni macho nilikuwa nayo ilikuwa inatumika vibaya. Mwanaume akiniona ananitamani sana. Na sikuwa na date vijana. Nilikuwa na date wanaume, watu wako married. Sasa nilikuwa nataka mwenye ako na pete. Nilikuwa tu naona pete nafurahia nasema huyu ndio nataka. So nikawa date niko na 2, 3, 4. Yaani kuna mwenye anaweza nileta asubuhi job, kuna mwenye anaweza nibeba mchana, kuna mwenye atanipeleka lunch. Kuna mwenye nitamwambia nipeleke out Sunday na mtoto wangu. Na walikuwa wanafanya hivyo. Hakuna mwenye alikuwa ati ananiambia no. Walikuwa wanafanya vile nawaambia. So ikakuwa bado tu yani sikuwa naona kitu kubwa. Sikuwa hata najua kama kuna AIDS. Na hiyo time niko 22 bado. Sijaenda sana niko 22 years. Sikuwa yani naogopa AIDS. Nilikuwa nasemanga AIDS ni watu wanapata, iliumba tu ya watu. Yani iliumbiwa watu. So sikuwa naogopa. Nikalala na wanaume na niko na mtoto wangu. So most of the time hata ningekuja late. Lakini nilikuwa na mama mzuri alikuwa ananichungia mtoto. Na ile pesa ya sponsor ninaweza kulipia mtoto wangu kuishi vizuri, mtu wa kukaa na yeye, tunapata kila kitu. Mtu sponsor pia wananipatia do. So nikakuwa tu naona life si poa. Nilikuwa najirudia lakini juu ya shida zenye niko nazo ama ninataka kukua hiyo klasi yenye watu wengine pia wako, lazima ningefanya zile vitu. Tena nilikuwa nakumbuka mama aliachana na Fadhi. Babangu akauza shamba yote. Mama akaanza kurent. Na mimi ndio nilimaliza shule ndio mama akaanza kurent sasa nyumba. So ile kitu ilikuwa inanipain, nasema mamangu hawezi kula shida. Hawezi kula shida na mimi niko. Na watoto wetu hawajasoma. Mimi ndio nimesoma peke yangu, mimi ndio nimefika form 4. Wao wengine wote wako na shida. Yaani wako tu na shida. Hakuna mwenye anaweza sema ati ako well up. Wako na shida sana. So nilikuwa naona mimi ndio naweza toa watoto wetu kwa shida juu mimi ndio at least nimejua mambo na mimi ndio nimesoma. So tukakaa. So nilikuwa nakaa nao wanaume nikipata dhao narushia mama punch.
Nikipata dhao narushia sistangu. Sistangu alikuwa ashafika mahali amepelekwa children, so mama ana pesa, hakuna kitu. Hatuwezi afford yani hata food. So nikakuwa tu naenda na wanaume magari, nabadilisha magari. Hata ile plot nilikuwa naishi, nilikuwa tu naenda na magari usiku hivyo. Hiyo ni 20, hiyo sasa 2017. Bado hizo vitu zinafanyika haraka yani si ati ni kitu na take 1 month, ni one day. So siku moja ikiwa 2018 ndio nikapata chali Facebook. 2017 ikitan 2018 nikapata chali na tukaanza kuongea kidogo, lakini mimi sikuwa nampenda juu niliona huyu ni mdogo na mimi sijazoea watoto, mimi nimezoea wa baba. Watu wako married. So nilikuwa na ile simtaki, lakini kafika mahali vile aliinsist, mimi nikaona ni sawa hata mimi niolewe ni settle. Sasa nikaingia tena. Alikuwa na kuahidi kukuoa. Alikuwa ananiambia ataniona, alikuwa ananiambia anataka sana nione mamake na mamake anijue. So na mimi nikakubali. Wakati naenda kupelekwa kwa mamake nikakuwa tena nimeshika bole yake. Yaani hizo vitu zinafanyika haraka, tumemeet Facebook, tumeonana, tumedate. Ni hivyo, mimi sikuanga na time ya kufikiria ati tupiane time 3 months hapana, mimi tuonane leo na tuanzane leo. Hivyo. Yaani nilikuwa natamani kukuwa na mtu wangu sana, lakini haikuwa ifika hivyo. So ule chali akanipeleka kwao, nikakubalika, watu wakanipenda na tukaanza. Sasa ni marriage ya 3. Nimeingia na nimependwa. Yaani nilikuwa napendwa sana na watu. Familia yote, kila mtu ananipenda. Tukaishi. Kidogo tu ule kijana alikuwa anataka kuniprove ananipenda. So akanibaia gari. Na hiyo gari na sasa bado uko na mimba yake? Bado niko na ball. Na sasa nimepata gari. Sasa ile gari ilikuwa inaenda Uber. So mimi ndio nilikuwa na manage. Na nikakuwa inafanya poa. Sasa unajua hata wewe sasa mzee akikufanyia kitu lazima utampenda, mapenzi itaongezeka. So lazima ikaongezeka na nikaona sasa niko comfortable, niko kwangu. Tulikuwa tunaishi ushago kwao. Na tukaishi poa. Yaani ile tulikuwa tunaishi poa na mtoto wangu pia ako hapo. So ikafika tu mahali tu, yani hizi vitu hazifanyiki, ni muda kidogo tu hizi vitu zinafanyika haraka yani. Sasa zile mimi nishaenda kwao, nimekaa, nimebaiwa gari, tumekaa kidogo, tukaanza kukosana na mother-in-law. Mother-in-law anasikiza mtoto wake. Na mimi naambia mtoto wake kitu yenye mamake ameniambia, mtoto haamini ukijana. Anatetea mamake. So tukakuwa na misunderstanding between mamake alikuwa anakuambia nini? Mother-in-law. Sasa mother-in-law unajua wanaanza tu issues. Juu of course wewe mtoto wako hizi baia msichana gari na uone kama ni sawa na hajakubaia wewe. So hapo ndio ilianza misunderstanding. Hiyo gari yenyewe ndio ilifanya. So ilianza tu nooks tu yani venye tu nimeianza na tu na akaanza kutusi ama vipi? Anitusi, ananyamaza tu aniongelesha. Mimi nikimuongelesha ananinyamazia. Sometimes hata nikimwambia vile na feel na ile ball, juu ilikuwa inanisumbua sana, atushughuliki yeye anikane kitu. Yaani yeye anaona tu ni kawaida. So ikafika mahali mimi nikajiuliza, hii life nimeishi life yangu peke yangu na sikuwa na stress kama hizi na mambo kama hizi. So nikaamua wacha tu nione kama tunaweza achana, mtu ajikaishe maisha yake. Lakini sasa bado niko na ile ball. Na sitaki kutoa hii ball. Hii ni ball nilikuwa nimeiombea, yani nilikuwa natamani sana kuzaliwa kijana. Juu mtu akiwa amekubaia gari, nataka umfanyie kitu. So kidogo tu ile tu misunderstanding, nakumbuka kwa kulikuwa na maombolezi. Hiyo siku ndio jamaa tulifight na yeye. Tulifight over simu yake, ilikuwa inaingia message za dem. Tukavurutania. Na juu ile nyumba ilikuwa na tiles, ni ushago watu wanunue carpet. Nikasaidi kwa hizo tiles nikaanguka huko kwa bed. Ile ball ilikuwa ishakuwa kubwa kiasi kama inaelekea 5 months. So ikakuwa na mashida hivyo. Hakunipeleka hosi, akakata. Mimi nikajipeleka hosi, ikaambiwa itashikiliwa. Kuna venye daktari wanaongea hapo, wanasema watashikilia nini hivyo. Ile ball ikafika mahali kusurvive ikatoka. So vile ilitoka, uchali alikuwa ameregister NHIF, lakini juu tumekosana hata ile NHIF yake hanipati. Hata nipelekangi hosi, juu nilienda hosi karibu mara kama 10 sana. Sausi ya gava. Yani saidiangi kitu, yani ameshachoka na mimi, yani ameshaboeka na mimi. So ile hosi mimi ndo naenda kivyangu. Hata ile ball kutolewa ilikuwa ni pesa yangu. Na mimi ilifika hapo ndo nilifanya nikauza ile gari. Siko kwa jina yangu, mimi nikaiuza ndo nipate pesa ya matibabu na nini. So vile nilipata ile mimi nikaondokea. Nikatoka kwao. Nikakuja naye. So nikarudi ile life yangu ya wanaume. Kwanza sasa Nairobi si kama Nakuru. Ndio wanaume wako na pesa. Ni wanaume wenyewe. So nilikuwa nikibebwa na magari, nini clubs, hapo ndo nikaanza kukunywa pombe. Hapo ndo nikapata ball. Sikujua ni ya nani. Lakini nikasema nitapima mtu mmoja nimwambie ni yake. Mwenye tu nilipima pia alikuwa anafanya na gava. Akaniambia kama uko na ball utatoa tu. Akanitumia 5k. Nikaenda nikaitoa na 3k. Nikanunua zile dawa. Najua kuzitafuta. Nikazinunua nikaziweka ball after 5 hours 6 hours inatoka.
Sasa ni mimba ya 3 ambayo unatoa. Ikatoka hiyo. Na ile moja ambayo ilitoka tu. Hiyo ilitoka. Sasa ball imetoka, nimerudi sawa, nimerudi tena demu. Yaani ilikuwa inatoka leo, kesho niko sawa. Tena nikakaa tena nikapata ball. Yaani hizo ball hata zilikuwa tu zinakuja tu zenyewe. Yaani hata sijui ilikuwa inakuja. Ni the year 2019. 2019. Nikapata tena ingine. Nikaitoa. Mwaka mmoja nimetoa ball 2. Sasa mimi nikakaa. Hiyo ni 2019 inakuja 2020. Unaona? So mimi nikaona yani nilikuwa nakaa hivi najirudia nasema hizi ball zote natoa. Okay, mimi sasa yani nilikuwa najiuliza juu wale watu ikiwatoa kuna vile wanakusumbuaka kwa minds. So nilikuwa naona watoto ni wengi. Hata yani hizo ni zenye ninajua. Zingine of course hata siwezi kumbuka kama nilitoa ngapi. Hadi ikafika mahali nikaokoka. Lakini niliokoka through dem. Kuna dem nilimwambia hivi tunapitia nataka kuziacha. Ni 2020 sasa. Sasa 2020. Nataka kuziacha, nataka yani kukuwa msichana mzuri, nataka yani nigonje Mungu aniletee mzee sasa. Akaniambia ni sawa, akani-introduce kwa church. Na before ni-introduce kwa church akani-connect job. So niko job na nimeconnectiwa na pastor. Ile job nilikuwa nalipwa vizuri. Sasa hiyo kuna corona sana. Yaani corona sasa imeshika sana. Watu hata waendi nje. But mimi nikapata job ya ofisi na nikaajiliwa. Ulikuwa unafanya nini katika hiyo ofisi? Nilikuwa sijasoma sana, so mimi nilienda tu ofisi, nikapewa ofisi, nikaambiwa utakuwa ukifanya kazi ya computer nini. Mimi nikafanya tu hivi niliambiwa. Lakini nilifika mahali nikajua mpaka ule boss akanifunza accounts. So nilikuwa nafanya hesabu za kampuni, kutoa receipt za kampuni, welcome customers wakiingia. Yaani nilikuwa napanga kila kitu ya ofisi. Nilifika mahali nikajua hiyo kazi vizuri. Lakini niko na church naenda. So ile church watu waendangi, mimi upea ule pastor do to cash. Ile sadaka yangu ama amenisaidia. So nikafika mahali akaanza kuniambia juu nakufanya deliverance na uko na makosa mingi yenye Mungu hawezi, yani hiyo makosa yani ni mingi. Lazima unipe pesa mzuri yenye itakuuma. So ile pesa iliniuma sana, ilikuwa 6K. Akaniambia nataka kununua kamera ama nunue microphone. Lakini mimi nikamwambia nunua tu microphone. Kamera tutanunua kamera mzuri. One day yani tukipata pesa tutanunua. Ununue za nini? Alikuwa anataka kununua kamera ya nini? Kamera ya kuchukua video church. Lakini hiyo pesa ingetosha. Alikuwa anataka 20 lakini ikatoa 6. So ikabidi tumenunua microphone za church. Sasa hiyo bado corona iko watu waendi church. Okay, si tukakaa na ule pastor ananiambia hana credit na mwekea, sometimes ananiomba do namtumia. Ikafika mahali hata yeye ndiye alikuwa anachunga mtoto wangu. Yani nimemtrust mpaka namwachia mtoto wangu bibi yake, namwachia mtoto wangu wao ndio analea mtoi. Ikafika mahali nikakuwa job yangu imeanza kuleta issues. Yani tumeanza kukosana na boss, tumekosa kuelewana na watu kazini. Yani tukakuwa na misunderstanding na watu. Lakini kitu haiko imehappen. Siku yenye ilifuata nikienda job nikaambiwa kuna job iliisha na mpaka ile siku nitapata job tena. Wakipata chance wataniita. So mimi ikabidi tu nimeenda home. Lakini nikipigia ule pastor akaniambia Mungu ameanza kukupitisha kwa wilderness. Ile makosa yote umeishi kufanya ndio hii sasa umeanza tena hivi. So nilikuwa na ile stress nini nikapata ball tena ya jamaa mwingine. Bado? Hiyo nikaitoa. Nilitoa tu nikiwa kwa hiyo church. Na hiyo pastor akajua, sijui alijua aje. Alikuja tu akaniuliza Cecilia kuna kitu ulifanya na Mungu pia amekasirika tena sana. Sasa ujue pesa yako inaongezeka yenye utakuwa ukitoa kwa kanisa. Unaona? So nikakuwa sasa bado yani nikaona nimekosea Mungu sana. So ilibidi ni hustle do vile nitakuwa nikilipa ule pastor do hizi makosa zipungue. So sasa job imeisha. Nimeshatoa ball alafu job imeisha. Na huyu pastor bado anadai do. Na sasa venye hiyo siku niliacha job ilikuwa Thursday, nikakaa Friday, Saturday, Sunday nikaambiwa nihame ile nyumba. Ile pesa yote nimekuwa nikipatia pastor. Unaona? So sijalipa ile nyumba na ilikuwa ya 10K. Nilikuwa nimekadia deposit, nilikuwa nataka kuhamia ile plot pastor anaishi. Yaani nikae karibu na spiritual father wangu, unaona? Lakini haikufika hivyo. Ile nyumba nikaambiwa inafungwa. So ikabidi nimeambia pastor, ule pastor akaniambia juu kuna kijana mmekuwa mkiongea naye hapa church. Kuna kijana tulikuwa tunaongea naye alikuwa amenitamani sana. Na alikuwa anatamani mademu wengi walikuwa wanamtamani lakini akaona Cecilia. So ikabidi nimeona hata mimi uchali venye yako hivi tulikuwa tuna plan wedding. Lakini tulikuwa tuna plan wedding tufanye na church nyingine tofauti lakini sijui church haikuwa kubwa ati kuna watu wengi ati inaweza tusimamia wedding. So pastor akasema vile job imeisha na unataka kufungiwa hao
ule jamaa ndiye atakuoa. Ule jamaa tulikuwa tumejuana for 3 weeks. So tukatoka ile nyumba yangu ya 10k nikahamia kwa plot yao kwa huyo kijana anaishi the same plot na huyo pastor. Nikahamia huko na nikakuwa sasa niko na mzee. Mnaishi naye. Sasa tunaishi na yeye. Lakini sasa kabla niingie kwa hii nyumba pastor alisema zile vitu zangu juu nimebaiwa na masponsor lazima niziuze na zingine nipeane kwa church. So zingine nikapewa huyo pastor, zingine nikapewa wafuasi wake. Kila kitu mpaka kijiko, mpaka kikombe, mpaka kila kitu. Hata hakuna kitu nilibaki nayo. Mpaka manguo akaniambia zingine nipeane juu hizo manguo ziko na spirit ya masponsor na spirit ya masponsor si mzuri. So nilikuwa namwamini sana juu nimeokoka nikapeana kila kitu nikabaki hivyo na nguo tu. Mimi nikabaki sina anything. Hiyo natumia vitu sasa za mwanaume. Huyu mwanaume hatujuani, ajai niona hata bila nguo sijai muona. Hatujuani sana. Ajui kwetu ni wapi, mimi simjui. So tumekuwa hivyo sana, tumekuwa husband and wife. Tukakaa tulali pamoja mpaka 2 weeks zikaisha. Hizo 2 weeks ndio pastor tena wakakuja na prophet ule mama. Wakasema ati Mungu tena amesema sasa tunafaa tuwashikanishe, bingu imeongea. Walikuwa wanasema bingu imeongea. Sasa tuwashikanishe kama wedding. Wakatuombea, wakatuwekelea mikono, tukapiga magoti, mpaka tukafanya kama wedding kwa nyumba. Tulikuwa tunaishi bed sitter. Ile mpaka yani kila kitu ya wedding tukafanya kwa hiyo nyumba. Na tukakuwa prophet akaongea na hiyo kuongea yenye mimi sikuwa naielewa. Akasema Mungu amesema, akasema yeye ni Mungu, alikuwa anaongea kama yeye ni Mungu. Sasa pastor ndiye ana translate. Pastor akasema sasa mbingu imekubali, malaika wamekubali, Mungu amekubali, sasa wewe ni husband and wife so you can do anything. Na sasa si akatuelezea vile tutafanya na akatupea advice. Akaniambia usiwahi kataa kulala na mzee wako na usiwahi kataa kulala. Hiyo ndio aliongea sana. Vitu zingine hakuongea. Akamwambia ni sawa. But since tulikaa kama 2 days ndio tukalala pamoja. Since hiyo day nilala na uchali, hiyo ndio day yenye nilala kulala na spirits. Ikakuwa sasa silali na ule mwanaume. Nilitumia usingizi mwingine yenye sijui kwenye imetoka. So ningekaa tu hivyo, kiusingizi kinakuja ninalala. Venye tu nimelala spirit inakuja. Ilikuwa inakuja mwanaume ana nguo. Lakini sasa hapa ni kinyoka kirefu kia black kinaniingia. Nyoka. Nyoka lakini iko ndani ya mwanaume. Sasa unaona mwanaume analala na mimi lakini nyoka inaniingia sasa kwa mwili yangu. So nikakuwa yani mimi nilikuwa tu na enjoy. Nilikuwa nasikia vizuri nasema hiyo iko sawa. So nilikuwa naona tu ni kawaida. Until mahali nilikuwa naona ikilala na mimi nikiamka nikirudi sawa nikiamka nikitembea naona vitu zinamwagika. Vitu yani zinamwagika, vitu zinanuka sana vibaya. So nikakuwa na question, hizi vitu zinalanga na mimi kwa nini? Nikaenda nikashare na pastor. Nikamwambia kuna vitu zinalala na mimi na zinakuja na image yako. Akasema ni mtu anataka kumharibia. Nikamwambia ni sawa, tukaomba. Ile siku tutaomba na huyu pastor, hizo spirits hazitakuja. Hiyo siku. Lakini the next day zitakuja zikuje. Zilikuwa zinakuja na sura yake. Sura ya pastor. Sura ya pastor. Lakini ni baada ya kulala na huyu husband wako wenye umeombewa na pastor. Sasa husband sikuwa nalala naye sana. Hata sikuwa nataka kulala naye. Juu ile spirit kishalala na mimi nilikuwa na feel comfortable. So ikafika siku moja mpaka nikakuwa na ball kubwa. Huyu mwanaume silalangi naye. Hata tulikuwa tunalala tukitumia CD tulikuwa tunalala hivyo. Hii spirit imeniweka hadi ball. So ball ni kubwa. Yani ball inakuwa haraka tu yenyewe ikafika kama 5 months. Lakini nikiomba inarudi chini. Nikikosa kuomba inakuwa kubwa. Yani nasikia hadi kuna mtoto ndani. So nikakuwa yani nimeisha nguvu juu. Venye nilipata hii ball nilianza kuota na mochari. Ninaota nikiwa mochari, naona watoto wamelala huko, lakini sikuli watoto. Atanipeleka kwa kona aniletee mzee. Sasa nilikuwa naletea wanaume. Wababa yani walikufa kitambo kama miezi 3 ilipita. Anawahang mahali. Huyu pastor ananiambia nikule hizo nyama. Unaona huyo pastor? Tuko na huyu pastor, tunaingia naye mochari. Unajua sasa spiritually itakuwa kama kawaida kutembea. Utapata tu kwa mko mochari. Utapata yani unapata tu ni kama yani kwa zile nyama nakwambia ukule. Nikaenda nikalilia Mungu. Nikamwambia Mungu kwa nini na happen hivi? Nilitaka kuokoka, nilitaka kuchange life. Nimepata mpaka mzee, mbona life iko hivi? Lakini nika give up na Mungu na mimi nikaambia Mungu sitaki kuomba tena. Wacha sasa nikae maisha yangu. Then nikaambia ule mzee wangu akaniambia hata mimi nilikuwa naona ibimba si ya ukweli. Lakini tunaweza jaribu tuone kama tunaweza itoa itoke. Nikamwambia kuna mtu aliniambia nikitoa nitakufa. Juu si mimba ya ukweli. Lakini tulingangana tu tukaenda nikapoa dawa haikutoka. Bado ikakuwa iko sasa si ball inaniumia hapa.
ile pin huwezi tembea. Ukitembea hivi mguu tu, yani mguu haifai kusonga yani. Ikakuwa sasa ina pain sana. Na mimi sasa nikasema Mungu vile unataka na mimi wewe fanya. Kama nikukufa ni sana, usiniwe peke yangu, niwe na mtoto wangu. Mimi sitaki yani sitaki kuishi tena. Na ule mzee akaanza kisirani tena, tukaanza kukosana, hatuachi food. Siku zingine anakuja hata masaa ya kafi ishapita. Yani kafi ishaanza naye hajakuja. Mimi ndo namuuliza uko wapi? Hata hajatuachia anything. Mimi nikaona hii si kawaida. Lakini nikaomba tu. Nilikuwa tu bado hata nikiambia Mungu sitamuomba, bado ninamuomba tu. So ikafika mahali brother huyu kijana akakuja. Nikampa story yangu yote. Nikamwambia sitaiomba Mungu tena na siamini Mungu tena. Siamini kuna Mungu. Sasa hii kitu akafeel. Akaniambia, akani-advise. But it take almost a day kukubali kusikiza vile anasema. Akanisomea Bible mpaka nikakubali, nikamwambia ni sawa, niko ready kwenda church yote, nitolewe hizi vitu. Juu zinalala na mimi, hata leo zimelala na mimi. So jamaa vile nimempe hiyo story yote, akaniambia ile kitu utafanya ilikuwa Sunday. Tuesday utakamni nitakupeleka mahali anko yangu atakufanyia deliverance. Nikamwambia ni sawa. Na nikafeel tu nimekuwa relieved when nimeongea na huyo jamaa. So nikamwambia ni sawa. Jioni nikakutana na mama wa ploti Cecilia, wakaniita Cecilia. Tulikuwa tunaenda church moja lakini tunaishi ploti moja. Wakaniambia, "Guy, unajua hivi na hivi na hivi, mimi sijaenda church. Upasta anakuja kwangu, upasta analanga na yeye. Upasta alikuja kwangu akiwa nyoka. Upasta na mimi." Watu almost 5 wakakuja kwangu. Walitumwa tu na Mungu tu wakakuja. Wote tulikuwa tunaenda church, waka witness. Nikasema mzee wangu akiwa hapo. Nikasema sasa hii kitu ni ukweli si uongo. Na sasa mimi nimeelekea mimi ndo nauza. Juu mimi sina damu, sina wapi. Yani nakaa tu mtu tu, yani ni mtu tu. Singeva hata nguo. Zilikuwa zinanikipa comfortable sana zile spirits. So huyu jamaa venye ilifika Tuesday, mimi tukakutana. Akaniambia twende church. Ndio tukaenda church Anglican. Mimi sasa kwanza nikaona ni Anglican, nikasema okay, believe yangu tu nilifanywa tu deliverance, sikuwa na shida na church. Ndio ule mzee akanikakutana naye, tukaongea ni anko ya huyu jamaa. Na huyu jamaa ni brother huyu mzee mwenye amenioa. Lakini mzee mwenye amenioa haendagi kanisa. But mimi sikutaka kushindania juu nilijua obviously mambo ya familia iko, so huwezi jua. So sikushughulika. Mimi nikaendelea na deliverance yangu na nikaamini. So venye aliniombea after like 2 weeks ndiye aliniambia, "Unajua nini imekuwa ikikufanyikia hivyo? Kuna vitu zili happen kwenyu ndio zinafanya hii maisha yako umekukiabort, umekukipata tu na watu the wrong people, ndio hujaika kwa marriage." Ndio yani akaniambia story yote, ndio nimekuwa nikiabort. Sana alisema kwa abort. Na nikamwambia nieleze. Hey. Yani inanishtua mimi mwenyewe nikisikiza. Na labda uliweza kujua labda upasta alikuelezea shida ilikuwa gani? Huyu mwingine ambao ulikuwa ukilala na yeye. Huyu pasta mwenye nilikuwa nikilala naye kwa ndoto, alinielezea nimeharibiwa kwa kina babangu. Kuna maagano, kuna vitu zilifanyiwa ndio zimeniharibu. Yeye aliniambia hivyo na akaishi tu kuniombea. Na haikuwa isha hiyo deliverance. Alikuwa ananifanyia deliverance. Alinifanya almost 40 times. Mimi kanisa pasta kinua mkono hivi, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuanguka. Pasta alikuwa tu anainua mkono tu hivi, tunaanguka wote. Na akikukaribia tu hivi wewe ndio utaanguka, ile afadhali tu ainue mkono kwa umbali, usianguke sana. Yani mimi nilikuwa naanguka daily. Hata watu wa hiyo church wanaweza sema mimi ndio nilikuwa naanguka sana. Yani mimi nilikuwa naanguka sana. So huyu pastor aliniambia tu nimeharibiwa kwa kina babangu, lakini hakunipea information mzuri. Yani aliniambia tu nimeharibiwa kwa kina babako, na pia ule mganga ulienda kwake pia amekuharibu, na lakini nitatoa hizo vitu. Hivyo. Na huyu bwanako ambaye labda mlikuwa naye katika ndoa wakati huo, mliachana vipi naye? So huyu pastor, okay, venye nafanywa deliverance, hapo ndio sasa zile spirits zilikuwa zinaongea ndani yangu na zilikuwa zinaongea na uchungu sana, zinasema mpaka utuondokee. Yes, kutaondoka ndio tutakuacha. Juu the more nilifanywa deliverance, the more zilikuwa zinakuja zinandola na mimi, zinaninyonga, zinanipiga, tunapigana. So sikuwa na peace venye nafanywa deliverance. So huyu reverend aliziuliza, "Mnataka aje?" Sikasema utuondokee. Kuondoka ni mimi niondoke na mtoto wangu kwa hiyo nyumba yenye naishi. Kwa huyu kijana mwenye naishi kwake. Juu kijana, okay, alikuwa best ya pastor na niliwapata wako na 2 years wakiwa friends. Nikatafuta nyumba Kayole wapi. Lakini sikuwa na feel comfortable. Nilikuwa nataka mahali naona kanisa. Yani mahali naona hiyo kanisa. Ndio nilikuwa na uoga sana. So ndio nikalipa hiyo nyumba hapa Embakasi na nikaanza sasa life.
Ndio hapa mahali unaishi sasa hivi. Na nikitoka kwa ule jamaa nilikuwa nimemuuliza siku moja juu tulikosana sana. After nimeanza deliverance tulianza kukosana. Nikamuuliza unataka aje? Ile siku nitatoka utafeel. Akaniambia hapana, mimi nataka utoke. Na in case utoke uchukue tu mattress na uchukue vikombe na tusahani hivi. Usichukue kitu kingine kwa hii nyumba. Nikamwambia tu ni sawa. So ile siku nilikuwa natoka tena nilikuwa naogopa nisichukue kitu yake juu sijui kama ucharibu wanakuanga kimoja na upasta. So nikaachana na vitu zake, nikachukua tu mattress na tu vyombo. Nikasema acha nianze life. Nikakuja kutoka Umoja mpaka Embakasi. Nikasema acha nianze life vile tu kutakuwa. Sasa acha Mungu aonekane. Na nikahama. Na kutoka hiyo siku zikaniacha. Sasa hii Bible ndio mimi usoma, mimi sana sana upenda Psalms. Psalms iko na maombi, hiyo ndio maombi yenye inanifanya na keep on going. Yaani ninaendelea tu juu kuna vitu naomba hapa na kuwa na hopes, na kuwa hata na kuwa tu na confidence na kufanya kitu. Hii maombi ya Psalms huwa naiomba sana. Na bado nimeanza kusoma Bible ikiwa yote, but sijamaliza. Sasa niko Matthew. Sasa niko Matthew naelekea hiyo Bible nyingine, hiyo nini nyingine iko mbele ya hii. So pengine labda nauliza tu, wewe ukikadiria tu umelala na wanaume zaidi ya wangapi? Zaidi ya 100. Zaidi ya 100? Hata wengine siwajui. Niliona nikawasahau. Na ndani yako pengine sasa hivi mambo ni tofauti ama bado? Sasa siwezi kuwa tuna mwanaume. Hata kutoka hiyo time sijaipata, yani nikasema huyu ndo nimeamua ni huyo. Sijawahi na siwezi hata na mwanaume tu hivyo. Siwezi. Na siwezi vaa zile nguo nilikuwa navaa nguo fupi, nilikuwa navaa nguo zenye hata yani si kama nguo. Na siwezi hata toa ball. Tuasimu sasa nimepata ball. Dhuru tuseme kitu kama kurepiwa, nitakaa naye, nitalea huyo mtoto. Juu huyo ni mtoto wangu. Na sasa siwezi. Sasa hata hiyo mambo mingi siwezi. Na wakati unamuona mtoto wako labda akizungumza na wewe, pengine ukija na wanaume walikuwa nakuja nao nyumbani ama mtoto akiwa ama vipi? Wale wamenioa, wao ndio mtoto anawajua. Lakini wale wakulala nao nilikuwa lodgings. Most of them ilikuwa lodging tao. Ama places zingine. Lakini si kwa nyumba yangu. Si kwa nyumba. Lakini kuna wale labda ambao pengine hao wanne mtoto anauliza. Okay, mtoto wangu ikifika mahali ananiuliza, "Mama, dadi ni nani?" Ama ananikumbusha, ananiambia, "Unajua dadi mwingine, ule dadi alikuwa mzuri sana." Ananikumbusha. Ananiambia dadi fulani hata sijui ni nani ananiambia. Unajua sasa wanaume wanne na mzamu gani? Yeye juu hawajui majina, anajua tu dadi. Ananiambia ule dadi mwenye alikuwa hivi na hivi. Ananielezea mpaka namjua. Sasa alikuwa ananiambia ule dadi fulani alikuwa mzuri. Mimi sitaki ule dadi ako hivi. Na bado mtoto anajua babake real, yani babake mwenye amemzaa anamjua. So alikuwa yani akikaa ananiambia ule dadi ni mzuri, si mzuri, huyu ni mzuri. Sasa kama juzi alikuwa ananiambia, "Mom, si ule dadi wetu arudi tu." Ananiambia tu one of those husbands, ananiambia arudi juu alikuwa mzuri. Nikamwambia usijali, dadi atakaa. So mimi umpea tu hopes dadi atakaa. Juu yeye anataka, kuna dadi mwenye alikuwa anapenda sana kwa wote. Na babake sasa ule mzazi haswa ako wapi? Okay, mtoto wangu babake yuko Nairobi, lakini mtoto ako na spirit ya babake sana, anapenda babake. Anajua dadi lakini hajui dadi inamaanisha nini. Yeye anajua dadi ni wa baba tu, wenye wanakanga na mamake. Lakini anajua babake real na anampenda, hata akiona profile yake ufurahi sana. Lakini hajui dadi inamaanisha nini. Yeye anajua tu huyo ndo mtu mwenye damu yake wanaelewana, babake real. Lakini kwa dadi anajua dadi ni wale wa baba wanakanga na mama. Na hata kimiti babake anamwita dadi. Na wewe mwenyewe ungetaka mtoto wako awe nini labda akiwa mkubwa? Mtoto wangu? Ndio kitu mimi natamani sana mtoto wangu akue tu daktari. Mbona? Yaani nataka tu akue daktari na pia akue tu mtu wa church sana. Sana. Juu siwezi taka hizo vitu zifanyikie mtoto wangu. Siwezi taka mtoto wangu atoe mimba hata moja. Siwezi taka mtoto wangu olewe hata mara 2 hata mara 3. Nataka tu mara moja. Unajua hizi nyakati ambazo tunaishi, vijana wengi ama warika yetu wanasema labda ukiwa na sponsor maisha ni mazuri na nini. Wewe hasa ambaye umepita pale, ungependa kuambia nini? Naweza ongea na madem. Wale madem wenye wanasema sponsor. Ukienda kwa waganga wako na mpaka hao masponsor wako huko. Au wanategemea waganga ndio wapate hizo dona hizo magari wengi wao. Na
unaweza enda ulale na huyo mtu, ujue ako kwa mganga, kuna vitu ameambiwa correct. Ukishaenda kwa mganga, kama unataka kukuwa na nyota kubwa, unaendaga unalala na mtu. Hizo vitu zenye zitatoka unazichukua. Unazifunga. Hata kazi kwa kitambaa, unapelekea ule mganga, anafanya vitu zake. So unaweza kuwa unasema tu sponsor juu ako na gari kubwa, na of course ujui nini ameitishwa yako. Anaweza kuwa kuna kitu yako tu atapatiana, akishapatiana maisha yako ni hivyo, ishapeanwa. Ama hata mimi nimekuwa nao sponsor, hawajanisaidia na anything. Hata kama walikuwa genuine, hawajanisaidia na anything. Juu sasa sina anything. So hizo vitu si za Mungu. Juu zilisha tu zote. Hii TV ni mtu alinisaidia na nikaibai, na venye ni kubwa hivi haijapata place ya kuwekwa. Unaona? Bado haijapata mahali pa kuwekwa, ndio tunataka tutumie. Tunataka kutumia tukue tuna watch. Ile tu haijapata mahali pa kuwekwa, mahali mzuri. Na yule ambaye anawaza labda kutoa ujauzito, mtu acha tu kutoa ball. Unaweza toa ukufe, mimi sikukufa, lakini unaweza toa ukufe. Juu kuna siku nilikuwa Maria Stops na nikaona mademo kuna yani uchungu ingine uchungu sana. Hata mimi kuna time nilitoa ball kubwa, na hiyo ball ilinisumbua sana. Ilikuwa na pain more than ile ya kuzaa. Unaona? More than ile ya kuzaa. Yani ball iko na uchungu. Yani iko na uchungu. Unajua hata huyo mtoto atoki, wewe ndio unajiforce kumtoa. Unaona, ashakufia kwa tumbo. Unajua ukitoa ball unadungwa shindano ya mtoto anakufa. So tuseme kama 5 months, 7 months hivyo. Hiyo shindano sasa mtoto amekufa, so haizi push, haizi jitoa. Wenye mtoto wa kuzaliwa kawaida huwa anajipush. Wewe ndio unampush. So una imagine hiyo uchungu. Na inaweza enda hata 8 hours, 7 hours. Unaona hiyo pain? Na ni pain kabisa. Sasa hivi unafanya kazi gani? Okay, nitoka kwa huyo mzee alikuwa amenioa wa mwisho. Huyo ndio wa mwisho kwa watu wa hiyo sasa hiyo life. Nitoka kwake December ikianza 2020 last month. Na mimi nitoka tu na mattress, na nikatoka na tu vyombo, na nikachukua tu gas nilichukua. Na nikasema sasa ni mimi na Mungu wangu na mtoto wangu. Penye tu tutakuwa. Na tukaanza kuishi life hapo, na sijaipata job. Sijaipata ni kitu ya kufanya. Unajua ukishafanywa deliverance unakuwa na time ya kuheal, kwa sababu hizo vitu ni vitu ukisikia hata utashangaa juu kama wewe ukisikia niliharibiwa nikiwa mdogo. So nimekuwa nikiheal, nisha heal, but bado God hajani bless na job. So unafanya vipi kulipa nyumba? Okay, mimi tu watu nisaidia tu. Okay, Mungu alirejesha hiyo kukua na kukubalika, nikakubalika kwa sasa, nakubalika kwa watu sana. Pia church yenye naenda Anglican wananichukua tu kama wananilea vizuri. So kama niko na shida mimi huambia wananisaidia. Wao wanakulipia nyumba. Okay, hata kazi siwezi kosa ati kusave, mimi usave tu, nina save punch 200. Mtu akishanipia kitu church ama tu best yangu na isave inafika tu ya hao, na juu sijakaa hao sana, nimekaa tu 1 month, nimelipa tu mwezi mmoja. Ni ya 5k. Unalipa pesa ngapi? 5k. 1500. Kuna yule ambaye anakusikiza sasa hivi. Pengine anaweza kuwa ana kazi. Ni kazi aina gani ambayo pengine ungependa kufanya? Uzungumze naye, tumia hii kamera. Okay, naweza fanya tu kazi yoyote. Bora tu ni job. Mimi ni mtu napenda kufanya kazi. Mimi tu nipate tu job yenye naweza jilipia nyumba, niweze kurudisha zile vitu za nyumba. Unajua hata ukiwa tu na nyumba yako unafurudisha zile vitu, at least hata mtoto wako aonange nyumba inakaa nyumba. Unajua hata mtoto uniambia hii nyumba inakaa vibaya. Mama, siturudi kwa zile nyumba zetu. Zile nyumba zetu ni zile nyumba za baba. Zilikuwa 3 bedroom, 2 bedroom. Unaona hizo nyumba ni kubwa. Ziko na kila kitu. Sasa mtoto anaona hapa niko tu sina anything. Na naona tu mama haendangi mahali. Hata nikienda narudingi tu hivyo. Tunaenda kwa hustle job. So naweza taka tu job yenye nitaweza kujisimamia na mtoto wangu, kujilipia rent, kujilipia bills zangu zote na kusaidia mtoto wangu. Kabisa. So umeniambia sasa unataka kujihusisha na nini? Nataka kujihusisha na mambo ya God, mambo na ministry ya God. Na ile kitu tunaweza ambia youth na madem, waachane na mambo ya sponsor, waachane na mambo ya abortion, vitu mingi, mambo mingi, mtu ategemee tu God. Tutegemea Mungu. Naweza ambia wase mtu asinijudge, mtu asome na mimi. Kabisa. Asante sana. Sina kabisa la kuongeza. Wenye masikio wamesikia toka kwake. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momanya.